Nemki TV, mazingira yetu, uhai wetu. Mimi ni mkaaji wa mtaa huu wa Kambi Efisi, kata Ngarenaro. Kicheo mimi ni balozi wa mtaa huu, mtaa wa Kalasinga. Kuhusu mto huu, zamani wakati kwamba sisi tulikuwa tumeshahamia hapa, ulikuwa maji ilikuwa ni mengi sana na huu mto ulikuwa ni msafi. Kufika hapa katikati mambo yalikuja kabadilika. Nadhani ni kufuatana na wingi wa watu walivyokuwa, kwamba watu wamekuwa wengi na mazingira yakawa yameshabadilika. Kwa hiyo watu wengine wakawa wanakuja kukumaga uchafu huku mtoni. Na ndio unaona kwamba mto umekuwa mchafu kiasi ambacho hata kupita inakuwa ni shida. Na unakuwa usafi huu mto wakati mvua zikiwa zinanyesha, ndio maji kwa yanapitisha huu uchafu. Sisi huwa tunakuwa tuna utaratibu kila baada ya mwisho wa mwezi, ya wiki ya mwisho wa mwezi huwa tunafanya usafi. Sasa usafi wenyewe, kwa mfano kama jinsi tunavyoona sasa hivi, huu uchafu umetokea huko juu baada ya haya maji kuleta huu uchafu, ndio kaje kusimamisha hapa. Tulikuwa tuna utaratibu, ndio unaona kwamba hata sehemu hii pame fyeko fyeko hivi. Tulikuwa tunataka kwamba mvua zitakapoanza tunataka tupande miti ili tuboreshe nini mazingira ya mto huu. Si kama mabalozi pamoja na wenye viti wa mitaa tutashirikiana ili tuweze kwamba kuhamasisha wananchi ili waweze kufanya usafi katika mto huu na kupanda miti ili urudi katika enzi zake kama jinsi ilikuwa enzi za siku za nyuma. Nemki TV, mazingira yetu, uhai.